Of the accident, this is in Kaben location, Sindar area, Endo ward in the county of Elgeyo Marakwet. We'll be interviewing a chief here and residents from the scene of accident just to paint a picture of what exactly happened. Asante sana bwana chief kwa kujiunga nasi. Najua ulikuwa kwamba miongoni mwa wale ambao walikuwa katika eneo la tukio. Tumezungumza na baadhi ya wakazi, tumeona maafisa wa KDF wako pale wanaendeleza uchunguzi. Hadi kwa kufikia sasa mambo yako namna gani? Asante sana. Naitwa Chief Kirionon Tarus. Kaben location, penye tuko ni Sindar farm, mahali tunaita Amani farm. Hapa ni mahali ajali ya ndege ilitokelezea jana, na katika jana hiyo, at around saa 7:30, ndege ilitua baada ya kupata hiyo ajali tu kwa shamba, na kulikuwa na wakulima katika shamba, na walikuwa na walistuka tu wakati walisikia hiyo tukio, na wote walikuwa na uoga mwingi mpaka wakapikia ofisa wa cheshi anaitwa Kosgei, ambaye aliwapa ruhusa ya kwamba wasaidie, na jana wakasaidia, ichapokuwa tulipoteza watu around 10, lakini kazi hiyo residents walisaidia jana. Naam. Labda tupe tu picha halisi. Ulikuwa umesema awali kwamba waliona ndege ikiwa juu inatoa sauti ambayo si ya kawaida. Tupe tathmini hadi ndege ilipoanguka. Ndege wakati ilitoka tu Cheptulel boys ilitoka tu ikiwa na sauti sio kwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area sauti hiyo ikaharibika zaidi, na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza na ikaanguka tu chini katika hali hiyo. Yes. Je, mlijua kwamba ndege hii imewabeba maafisa wakuu wa jeshi? La. Hatukujua. Ndio. Yes. Ujumbe wako mwisho utakuwa ni upi, na usalama uko vipi maeneo haya? Maanake nasikia hapa ndio the battlefield. Ya, wanaweza sema ni battlefield, lakini usalama kwa kweli si mbaya, si mzuri. Mpaka wakati ile cheshi walikuja ndio tukaona ya kwamba usalama karibu irejee katika hali hiyo. Okay. Na that is why ukiona hata watu wameanza kuprepare mashamba. That is why penye tuko pia ni battlefield, lakini watu wameanza kuprepare mashamba kwa sababu waliona tumaini kupitia kuwepo kwa cheshi around. Okay, mwisho kabla niongee na wakazi, nimeona kwamba maafisa wa KDF wamezuia pale na walikuwa wanawaita mmoja baada ya mwingine. Je, labda ni wanaendeleza uchunguzi ama ni mambo yapi ambayo yanafanyika katika eneo la tukio sasa? Katika eneo hili la tukio, wanacheshi wamejaa kila mahali na wamekuja na vitengo tofauti tofauti, lakini vitengo zile ziko hapa saa hizi ni wale wa uchunguzi, na wanaendelea kuchunguza wakiuliza watu maswali, na wako tu, they are progressing well. Okay. Asante sana. Nitazungumza na mkazi, uniambie majina yako, inaitwa nani, ulikuwa wapi palipotokea na ajali, na ujumbe wako utakuwa ni upi? Kwa majina naitwa Kilpa Tuto. Na mahali ndege ilianguka ni mahali tulikuwa tunafanya kazi, hapa ndio shamba yetu la Amani. Wakati tulisikia tu sauti ya ndege kutoka huko Cheptulel, tukaona ni si sauti mzuri. Wakati tulikuja hivi tukakaribu toroka kwa hapo, ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Alafu chairman wetu sasa akapikia simu Koskei wa KDF wa hapa Samu. Sasa Koskei akasema muokoe, sasa ndio tukaanza sasa kuenda kuokoa watu. Ulipofika kwenye ndege hiyo ilikuwa hali gani? Ilikuwa imeshika moto. Mahali ingine imekatika. Sasa ndio tukafunja mlango tukatoa watu. Ulipata watu kwa ngapi? Manusura walikuwa wangapi? Kwenye ile kuokoa ni nini mlifanya? Tunaokoa watu ambao ukiona ni walikuwa bado wanapona kidogo, lakini kufika chini wanakufa. Wawili ndio walikuwa wana survive. Hali yao ilikuwa namna gani? Mili ilikuwa kwenye hali yao ilikuwa mbaya sana. Kwa wale wengine wale, lakini wale wengine si haikuwa mbaya sana sababu walikuwa wanaongea. Wale wengine hawakuwa wanaongea. Tujaribu kuweka tapepo hivi. Lakini hakuna. Sasa jeshi sasa wakaingia wakatufukuza. Kwa tathmini yako, najua kwamba uchunguzi bado unaendelea, uende ilikuwa na hitilafu ya kimitambo ndo ikaanguka ama ni nini haswa? Tuelewe sababu alitoa sauti nyingine tofauti, si kama ile ndege ya kawaida. Lakini tukaona huenda ni ndege kubwa
Lakini wakati ilikuja hivi propeller ilikuwa imenyamaza, haikuwa inasunguka, ndio ikaanguka. Yeah. Asante. Naona tukielekea kumaliza, mzee anakuita, nani ulikuwa wapi katika eneo la tukio? Huyu amesema kwale miongoni mwa ambao walivunja mlango. Kindly angalia huku na utuambie majina yako. Majina yangu naitwa Biafra Kipto, mkahaji wa Kapen location, Kapen sub location, Kapen location. Na sisi ni wakulima wa shamba hili la Sindar Farm katika Kapen location. Na hiyo maneno ilitokezea jana saa 7:30 wakati tulikuwa kwa saa 8:30 wakati tulikuwa kwa shamba, tukasikia ngurumo la helicopter. Sasa ikapita juu, si juu zaidi, lakini ilipita karibu na sisi penye shamba. Tulikuwa nafikiri inatua kwa shamba yetu ili la amani. Wakati ilitua chini namna hii, tukajua ndege imepata accident. Sasa tukajaribu kuita chairman, ndege imetoa moto. Ndio chairman akapigia Koskei, huyu wa KDF. Koskei akaambia muende muokoe watu, tukaenda hapo kuokoa watu. Okay. Ulipata watu katika hali gani? Tulipata watu kama ndege imetambaa, imefunjika na watu wametupwa kupitia hata dirisha wako chini, tukafuruta. Tukaingia kwa moto, tukafuruta wa watu. Hata wengine walikuwa wanaongea lakini hawaoni, hawafanyi nini, lakini unasikia tu wanapumua. Tukapulisa upepo kama first aid. Ndio tukafuruta hata wengine kutoa kwa moto, tukapeleka huko. Hata ukiona saa hizi mkono yangu ilikuwa imechomeka na nini na mipa, sababu ilikuwa nafuruta, mwingine ameingia kwa ndege ndani. Okay. Mwisho kabisa, neno moja tu kutoka kwa chairman. Najua kwamba mmekuwa mkizungumza, neno moja tu kuhusiana na tukio la ajali. Karibia hapa chairman. Kwa majina mimi naitwa Dennis Kiro, mwenyekiti wa mradi huu wa Kapen Jeptul LPs Initiative Community Based Organization, ambapo Kapen ni watu kutoka upande wa Elgeyo Marakwet na Jeptul ni watu kutoka upande ule wa West Pokot County. Kwa hivyo tumejumuika wote kufanya mradi huu ambayo ilianzishwa na former Inspector General wa Police Bwana Joseph Boynet, na akaanzisha mradi huu kwa njia ya amani ukulima. Naam. Wewe ukiwa mwenyekiti wa eneo hili, ni kipi hasa kilitukia, alafu naona kwamba uchunguzi unaendelea, je, mambo yamefikia wapi sasa? Kulingana na vile ya askari hao wanafanya uchunguzi, wanataka kujua ni nini ilisababisha ndege hii kuanguka mahali hapa, na mpaka sasa sijajua shida ni nini, bado wanaendelea kufanya uchunguzi wao. Hawa umetuelezea jinsi ndege ilianguka. Sijui kama vile vile ulikuwa miongoni mwa wale ambao walishuhudia ama ulisikia nini haswa? Kulingana na mimi tu, mimi niliona ndege kama inaanguka alafu ikatoa moshi na ikachomeka. Mimi sikukaribia mahali pale.